Mwalike Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, pamoja na Mama Taifa, Mama Kericho Ruto, wakisindikishwa na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, waweze kuondoka kwenye jukwaa. Welcome, Your Excellency. Viongozi wale wengine nitaomba kutulia ili magari yao yanavyoingia tuweze kualika kuondoka. Kwa sasa Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, rais wetu, Mama Taifa, wataondoka kwa sasa. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongoza katika sherehe siku ya leo. Anaondoka Mheshimiwa Rais, Mama Taifa, na asanteni nyinyi ni mashujaa. Atafuata kwa karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas Rigathi. It will be followed by the visiting Foreign Cabinet Secretary from Angola. Asante sana Mheshimiwa Rais. I will invite all the diplomats, their excellencies, ambassadors and high commissioners to remain on dais. Commissioners to remain on dais. Ambassadors and diplomats to remain at the dais who will have pulled their transport. Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas wanaondoka. Speaker wa Bunge la Kitaifa, Bunge la Seneti na Jaji Mkuu watafuata. Speaker wa Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti pamoja na Jaji Mkuu wataondoka baada ya mgeni Naibu wa Rais. Heroes, tafadhali tutaelekea kule upande wa nyuma mahali basi letu liko. All the heroes, can we exit to our right? Heroes, nafahamishwa basi lenu liko nyuma. Wakuu wa vikosi mbalimbali, service commanders will also take their leave, the service commanders. Heroes, naomba wambaki. Wanaondoka sasa Speaker wa Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti pamoja na Jaji Mkuu.